Así más. Ay, un nafuka bangi nakaenda gym sana nasikia kama naweza kupigana. Unaweza kupigana kiasi? Hai, ni mimi vita ni kiasi sana. Ah, kupigana tu kiasi. Kini shida na kupea dhao. Eh? Kupigana kiasi. Eh? Mimi vita ni kiasi sana. Iyo kia vita. Kupigana tu kiasi. Hapana. Eh? Kiasi. Ukinipata tu moja dhao, pamoja tu ukinipata dhao. Eh? Yes, yes, you have to pay for it. You have to. You have to. Chukua fiti. Nage bro. Fiti. Hata tupigane. Eh? Hata tupigane kiasi. Ah, bara ni mimi. Ni nini? Kuja. Kuja, ni nini? Hii jamaa anapotea, sijui ni nini nafanya apotee. Jamaa anapotea, sijui ni nini. Kuja bro, ni nini? Aje bro. Niaje. Ni nini haraka? Nataka tupigane. Cheki, ukinipata moja na kupea dhao. Hai, ni nini? Au pita kaa tupigane. Nini? Mita tupigane hapa hivyo. Nini bro? Eh? Sasa umeona ukuja watu na mimi au nini bana? Eh, natatu watu na eh. Tupigane yeah. Kiasi. Ah. Eh? Tupigane kiasi. Eh? Yeah, bro, tupigane hapana, tupigane kiasi. Eh? Yeah. Tupigane, mimi nataka tupigane kiasi. Yeah. Eh? Kwa nini utaki? Ah, hatuko yeah. Haiti moja. Tupigane kiasi. Nini bro, tupigane kiasi. Eh? Kuja tupigane. Tupigane. Tupigane kiasi. Nini bro, tupigane kiasi. Labda utoa kitu kwanza. Natoa ka kitu. Nataka doga api. Nataka doga api. Eh? Amuniski? Eh? Unajua nikiweka hivi vingine itaju. Sasa. Sasa. Popoa. Imagine nimekuwa tu nimekuita hapa hivi. Nimekuwait for wrong. Hadi kutoka pale hivyo. Mimi mna shoot. Shoot kitu. Ha? Hadi? Hadi shoot kitu. Hapana, sasa hii atushoot. Kwa mrembo. Sini tena baada ya kutongea tu baadaye. Ya safari kwa kila mtu anaweza kuchukua ya safari kwa kila mtu. Ah, sitaki ya safari kwa unataka yako. Mama ni safari. Hapa nataka yako. Yaani ni flash yenye tunaweza nasikiana na wewe. Yule sema anyone can have it. Ya safari kwa. Sasa nataka hiyo hapo. Yenye walinipa. Nikupatie pia. Si unipe. Simesema unataka. Simesema unataka. Hizo ndio yeye anakupatia. Go sure. Your talents. Your beautiful. Sasa. Najeni. Mko fiti? Ah, cheki. Acha kwenda bro. Cheki. Niko na hapa hivi. Niko nikitafuta msee, tunaweza pigana na wao. Eh? Basi tunaweza pigana na wao. Sawa? Mimi naambia hivi.
na wapea dhao mkinipiga mkiwa wili sawa mkiwa wili sasa wewe una pretend umekupiga au tunakupiga yari unipige yari kama hivi yani unanijekelea ta unanijekelea vizuri pa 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 si hadi nini tani tu unanijekelea poa pa tuanzie ama nikuchapaze hapana ile akupretend hapana uniekelee unajua kuna ile ya kutengeneza ile yenye inakuwa kwa script si ya script hapana si kwa kani kuniekelea kani kidefu unaniekelea pa napiona niekelea yeah. Hiyo hapana basi mimi sitakuekelea sana apana. Lakini mimi niekelee sana ni sawa basi mkuu hadi na miwa mnichape hadi na miwa hapana bro kwani mnaniogopa kaingekuwa kwa script alafu si script unajua unasema ile serious bro utaki do mimi mkiniweza nayo na walipa mnaniogopa aje wasewa wili na niko peke yangu sawa sawa bro nikiwa peke yangu basi ni kunyanganya hii mimi sawa fanya venye utafanya bana fanya venye utafanya naelewa eh pia mimi nilikuwa ice cream nilikuwa na hapo ulikuwa na lakini sasa vile unaeleza nataka venye tunaweza pigana Donaeleza ni deep. Hapana si kwa mimi nataka tuwekeleane bro, yani magumi. Eh? Magumi bro. Hmm? Yo, eh? Sasa, bro, unajua sasa hivi mimi naenda nao. Ama ni wanyanganya hadi. Yeye anaweza kubali hapana. Yaani wanyanganya hadi. Sikio zinaenda. Eh? Tunaenda. Waniachie miwa. Eh? Bro, si unielekele gumi. Eh? Yeah? Yo tunakubali naendelea kuacha. Hadi? Ama niongezee hadi huyu? Hapana. Eh? Waite mse mwingine hapa vitu niongezee. Eh? Yaani mkiwa wili hamwezi pika mwanamume mmoja. Eh? Asiwe wewe mwezi eh? Unajua vile unaeleza ndio tipe. Lakini bro, ngongo anafadhia. Oh. Yeti. Ah siku nyingine kila mtu kidevu. Haya hapa. Unajua unaeleza ndipo. Oh. Sasa utaiweka hapo kama tunataka kuona pia. Kama mtaiona the truth inspires. Yes? The truth inspires. The truth inspires. Yeti. Pamoja. Siku nyingine usikuwe na kwa hapa na. Ajeni. Mko fiti? Mimi nasikia kupigana. Nasikia kupigana. Nasikia kupigana. Eh kupigana kideu pea. Lakini mkiwa wili mkiweza kunipiga mimi nawapea pesa. Dao dao. Mkiweza kunipiga vizuri nawapea dao dao mkiwa wili. Mko wili. Si hadi niko na gufu. Niko peke yako. Eh mko wili tu hivyo eh. Eh? Eh, kibumi pia. Eh? Ni data. Yuko ni bora data. Eh? Undaki do? Utakojea mwingine. Ah, undaki do uko hili bwana, niko peke yangu bwana. Utapata mwenye anataka. Amdaki do, na hiyo chumi. Anataka. Ah, basi basi mimi nasikia kupigwa, nipige basi. Thank you bro. Na kwa nacha kata leo, happy boy. Ah sasa uko fiti situ ni kwa haki sorry namwambia tu ni muhaki na kwani nimkufia hadi sasa leo nikasema lazima nimngojea hapa hivi akishia home yani mwanipotea tu okay kwa majina naitwa Derakata wanaenda na speed Hope I'm done. Huh? Where go? Pagani? Yeah. So, so. Thank you.
nataka hiyo video yako. Nataka hiyo video yako. Eh? Sasa nataka tupigane kiasi. Eh? Nataka tupigane kiasi. Ndio nataka tupigane kiasi. Eh? Hakuna tena nini kwa hiyo pale ina. Sikuombi furu na kwambia tupigane kiasi. Sasa tupigane gani kwa njaa? Sasa nimekwa hiyo. Ndio mbaya hiyo. Basi nipige. Eh, basi nipige. Vita isaidia. Oh, lakini kwa na kule kwa. Hmm? Kwa na kule kwa. Hapa, siacha kwa bana na sasa ndio mko. Hata sisi tunaenda tu hivi. Siacha kwa bana. Tegi. Kwa mtacha ya. Eh. Tushi tu, acha kwanza nifanye fanye job. Unajua aje kivua bana. Tupigane kiasi, tupigane kiasi. Sawa, weka chini. Sawa, weka chini, tupigane kiasi. Ati mateke gumi. Gumi. Bagaje. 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 Gadita. Eh. Eh. Ni kutolea kabisa. Kani vita si ndoke yangu. Sawa. Lakini tunaenda kasi tumezaenda kasi session. Habari mbaya. Eh. Ni kuna dai. Eh? Hata naenda zoezi. Naenda zoezi sasa hivi. Hey. Street ni kubaya. Wewe ni sokaza wa watu asiniwekelee kidogo. Ah, bado unataka twende? Zima deke boxing. Boxing. Sawa? Boxing, sawa? Boxing, sawa? Oh, papa. Ah, machine, machine. Oh, machine. Ah, uko fit bro. Mimi sijaifanya boxing. Sijaifanya kitu. Lakini content tu. Safi safi. Fit? Ah, nimepatana mnoma. Eh. Ah, iswaji sheriff. Mbona uko fit? Sawa.